Mheshimiwa Junet Mohamed aweze kutuelekeza kwa ratiba kutoka hapa. Nipeperushie kofia wakati Mheshimiwa Junet anakuja. Aya Machakos oye! Tusalimiane kwa mkono Machakos. Wangapi wamefurahi kuona baba hapa leo? Nione kwa mkono. Naona leo ni leo. Leo ni? Leo ni? Asemaye kesho? Naona Machakos wameamua. Mumeamua? Mumeamua? Nauliza tarehe 9 mwezi wa ni Raila? Baba endelea siendelee? Wangapi wanasema tarehe 9 ni baba na mama? Haya. Sasa watu wa Machakos, kuna viongozi wengi wako hapa wanataka kuongea na nyinyi. Lakini sasa tuanze na juu, si namna hiyo? Tukitarumuka chini, si namna hiyo? Sasa nataka kusema hivi, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ama niwache? Niseme nisiseme? Sasa nauliza, baba ametetea wa Kenya? Nani ametetea wa Kenya? Nani ameleta demokrasia? Nani ameleta multiparty? Nani ameleta devolution? Nani ameleta katiba mpya? Niseme nisiseme? Nani amekula mahindi? Nani amekula mahindi? Nani amekula mbolea? Nani amekula mashamba? Nani anaongoza kwa ufisadi? Nani amehujumu uchumi wa Kenya? Muizi ni nani? Muizi ni nani? Muizi ni nani? Mumeona wezi wote wako pamoja? Hata yule ameiba mali ya hapa ya watu wa Machakos ako wapi? Ako wapi? Baada ya bibi kuacha ameenda wapi? Ameenda hajaenda? Kama umeshinda kutunza bibi yako, unaweza tunza inji bure kabisa, si namna hiyo? Mjinga kabisa.